Moja kutokea makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani, ambapo imefanyika hafla kubwa ya uzinduzi utiaji wa saini wa kiwanja kipya ambacho kinatarajiwa kujengwa na klabu ya Young Africans kushirikiana na mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans GSM, na tumeelezwa hapo kwamba asilimia ushirikiano wa 50% kwa 50. Niko na chuma cha Mjerumani bwana. Vipi mtaalamu? Mimi nashukuru Mungu niko vizuri. Naona umekula mwaliko kwa ajili ya kuja kuangalia uzinduzi wa hafla hii ya makubaliano ya ujengaji wa kiwanja kipya kabisa cha Young Africans. Na hapo wameeleza kabisa ushirikiano utakuwa ni 50 kwa 50. Wenyewe wanasema tajiri ana tamaa. Kitu gani ambacho unaweza kusema kwa vitu ambavyo umesikiliza hapo kutoka kwenye speech ya rais wa Young Africans? Kwanza ambacho nimekipenda zaidi ni kuhusiana na uwekezaji huu hauna tamaa, ni 50 kwa 50. GSM amethibitisha wazi kwamba ana hela sio za kupromotiwa, sio mpaka ukahonge kwenye makampuni huko fulani tajiri nambari 2 si namba 1 Afrika. Matajiri wao waongei. Kwa mimi binafsi nimepokea kwa positive kwa sababu ni jambo ambalo tunalililia kwa muda mrefu kama Watanzania, kuona kwamba vilabu vyetu vinakuwa na mali, vinakuwa na viwanja vyake. Kwa hiyo hili kwangu nimelipokea kwa njia nzuri sana. Kuhusiana na mwaliko, kwanza nimesikitika kutomwona Mangungu ndani. Yes, nimesikitika sana sijamwona Murtaza Mangungu. Sasa si lazima upewe mwaliko. Project ya uwanja ni project ya kuungwa mkono na vilabu vyote. Yanga wanajenga uwanja, sio eneo la kuchezea, wanajenga uwanja. Kumbuka project ya uwanja kwa Simba iliwapalia muda mrefu sana, hadi watu ambao wako karibu na uwanja wakaanza kuudokoa ule uwanja, wakachangisha katika kuweza kujenga ukuta, lakini hakuna kinachoendelea. GSM anapaswa kulindwa kwa nguvu yoyote. Ni nadra sana kupata matajiri kama hawa ambao wana moyo wa aina hii. Anapenda maendeleo ya vilabu, na ndio maana hakupeleka tamaa mbele. Huo ndio walisia. Tumesikia huko mimi nikwambia 80% kwa 20, lakini akasema 50 kwa 50. Maana Yanga na GSM ni pete na kidole. Nimesikitika kwa sababu jambo la Yanga limekuwa la wazi, sio chochoroni. Unaelewa vizuri? Simba walipaswa kuja kujifunza hapa, na nimesikia mwaliko wameukataa makusudi. Ulipelekwa wameukataa mwaliko. Njoni mjifunze. Yanga ndiyo timu pekee ambayo mambo yake inayaweka wazi. Kama kuna mahali wamefeli, watasema tumefeli, tunashughulikia. Uongozi wa Yanga huu unapaswa kulindwa kwa wivu mkubwa sana, kwa sababu umeitoa Yanga nafasi 79. Leo hii tunazungumza nafasi 11 kama sokosea. Wameona ni vyema waingie na kupata matokeo chanya kiwanjani ili bidhaa iweze kununuliwa. Unaelewa vizuri? Ili bidhaa iweze kununuliwa. Kuna kampuni gani ambayo inakataa kuwekeza kwa Yanga? Hiyo kampuni itakuwa imechanganyikiwa. Ndio walise. Yaani kampuni yoyote ambayo itakuja kuinvest kwa Yanga imechanganyikiwa. Sikiliza. Kuelekea uchaguzi wa viongozi wa Yanga, hili chuma cha Mjerumani naliona mapema kabisa, na ni washauri wana Yanga. Hakuna haja ya kupepesa macho. Hawa viongozi wapite bila kupingwa. Kwa sababu ukimleta kiongozi mwingine atakuwa kirusi hapa. Atakuwa ni msumari ambao hauna positive kwa Yanga. Viongozi wa Yanga kiongozwa na engineer Hersi na crew yake yote ile
wale sioni haja ya kuwa na uchaguzi mwingine, hawa wapite tu, kwa sababu wakija watu wengine wataleta matatizo, hii project itakufa. Lakini hawa wanajua why project hii walivyoianzisha, wanapaswa kulindwa kwa wivu mkubwa sana. Akitokea mtu yote anawashawishi kwamba kiongozi fulani hafai, yameibuka mengi kwamba Engineer Hersi kila kitu anajipeleka mbele yeye. Hawa watu hawajui maana ya kuwa rais ni nani, lakini kumbe maskini ya Mungu rais wa watu kumbe anasikiliza. Unaelewa vizuri? Kama ingekuwa mtu ambaye ana doubt leo tungeona akisema ni hili hapana, hili sawa, lakini wanashirikishana na mambo yanakaa vizuri. Viongozi wao wa Yanga kwenye uchaguzi huu, Yanga wakisubutu kuwapoteza hawa viongozi hao, sitaki kesi baadaye. Nakwambia utakuwa ni mtu punguani kupitiliza kusema Hersi hafai kwenye uchaguzi. Hersi na viongozi wenzake wametoa 79 leo hii Afrika wako nafasi ya 11. Leo hii Hersi uwepo wake na viongozi wake wamejigongea Simba wanavyotaka, wamechukua ubingwa kwenye ligi ya ushindani. Wewe unaona kwa upande wa Yanga kuna mtu akileta labda hiyo akiwa na doubt yoyote kwa mashabiki wanachama, unaliona hilo? Yako mapandikizi kwenye msafara wa mamba kenge wapo kumwaga. Kwa mimi naloliona ni kwamba Yanga nachokiona, ninawashauri wasije wakajaribu au kusubutu kumuona Engineer na crew ya viongozi wake hawafai. Hawa wanapaswa kupita bila kupingwa, sawa? Wasije wakaleta matatizo mengine ndani ya klabu. Leo Yanga ndio timu ya kwanza kuleta wachezaji wa level ya Afrika kiushindani katika ligi yetu, kiushindani kwa level ya Afrika. Ukiangalia katika kipindi cha Gen Z, si ndio, Simba walianza kupata matokeo chanya, si ndio, au mafanikio kwenye ligi yetu back to back mara 4 mfululizo kwenye ligi dhaifu. Gen Z wanaona kwenye kipindi hicho cha Gen Z uongozi wa Yanga umekuja kuleta ushindani, Simba wanaona mbele yao na Gen Z wanaona. Unaelewa vizuri? Hao si watu wa kuwapoteza sheke. Yaani unaanzaje kusema Hersi hafai? Wewe muone kabisa. Unaanzaje kusema Arafati hafai? Maana ili hii project iende, hawa viongozi hao wanapaswa kuwa kitu kimoja, warudi wote. Viongozi wa Yanga mtanikumbuka, mimi ni washabiki wa Yanga na wanachama. Ndio. Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia wale watu ambao walikuwa naamini kwamba uwanja huwezi kujengwa, ni propaganda, tushazoea miaka yote jambo kama hili linakuwa linatokea, lakini inakuwa ni maneno tu ya kama kufikirika. Leo umeona hapa uwanja umezinduliwa na aina ya mchoro. Kwa namna ambavyo umekiona kiwanja, na una kitu gani cha kuwaambia watu ambao labda walikuwa waamini katika jambo hili? Mimi cha kusema kitu kimoja, vyombo vya habari Tanzania kupitia baadhi ya wachambuzi wanahusika moja kwa moja kudogodesha maendeleo kwenye virabu, kwa sababu baadhi ya watu wanaoshika maiki kwenye media house uelewa wao ni mdogo, wa kiuchumi mpaka wa kihabari. Unaelewa vizuri? Ambacho kilikuwa kimetokea kabla ya ufafanuzi huu, kwanza ni kuhusiana na umiliki wa hili eneo, umiliki wa uwanja. Kila mmoja alikuwa anazungumza kwake. Mimi nipende kuambia waandishi, usipende kuzungumza kitu wakati sosi hajakwambia. Tunapaswa kuunga mkono vilabu vyetu vipate viwanja vyake, lakini unapotoka na utashi wako wa kisoda na kwanza kukashifu, ni mambo ya kijinga. Leo tumetoka umeumbuka hapo baada ya kupata ufafanuzi kwamba uwanja utakuwa ni 50% kwa Yanga, 50% kwa GSM. Wewe ambao ulilopoka kabla sasa kukwambia, unakuwa unajivua nguo na kujifedhesha. Kwa mimi na kusema tu kwamba tuviunge mkono vilabu, tusividogodeshe na kudharau watu, tuheshimu project za watu. Kama mahali pa kushauri tuwashauri wafanikiwe. Unaelewa vizuri? Yanga inatoa shamba darasa kwa wachambuzi wote Tanzania. Yaani Yanga ndo kazi yake kuwafunga midomo wachambuzi ambao kazi yao ni kuongea kitu bila research, ni mambo ya kijinga. Sasa leo wamekuja kuzungumza mambo kama haya. Wewe unaweka wapi sura yako? Yale Yanga amenifunga mdomo. Kwa nini uliongea mapema? Unaelewa vizuri? Simba wanapaswa kuja kujifunza hapa mradi wa wazi. Subiri uone, na niwaambie, uwanja ukikamilika, taarifa ambayo imezipata kutoka kwa GSM, Simba wakiomba uwanja wao hakuna kuwatoza faini. Taarifa ambayo imezipata kwa mujibu wa GSM. Yani GSM kwamba Simba akitaka kutumia bwana hapa labda mechi free, hakuna kiingilio. Yani free, hakuna tozo yoyote kwamba okay, sasa kuutumia uwanja ni free.
GSM ana hela sana. GSM umeona mchoro ule wa uwanja. Umeuonaje? Lakini unawaona Simba wakiomba kutumia bwana labda kwenye mechi zao? Kwanza ramani ya uwanja kimsingi Afrika Mashariki na Kati unaweza kuwa ni uwanja ambao ni bora zaidi kuliko kiwanja chochote. Ni moja kati ya uwanja bora sana kama ukikamilika. Kwa hii picha ambayo nimeiona, ni moja kati ya uwanja ambao utakuwa ni mzuri sana. Lakini pia Simba wasione haya kama uwanja huu ukikamilika kuja kuomba kuchezea mechi za kimataifa. Kwa sababu ukiangalia uwanja huu the way ambavyo ilivyo kwa ile picha, una sifa ya kucheza hata michuano ya kombe la dunia. Yes, why not? Maanake uwanja wa Yanga kama ungekuwa ndio umekamilika leo, ndio wameuzindua leo, of course tunachezea hapa. Kwa Ulaya, kwa uzoefu wako kama uwanja gani? Viwanja viko vingi. Utofauti ni kwamba uwanja wa Yanga ukikamilika utakuwa na capacity ya washabiki 20,000. Unaelewa vizuri. Lakini viwanja kama hivyo Ulaya viko capacity ya watu 20,000. Na uzuri ni kwamba uwanja wa Yanga nilivyouangalia, hakuna frame ya kushona stationary sio, hakuna. Hakuna kwamba weke si duka sio, yani duka la kawaida, vitu vya kawaida hivi. Unaona ni uwanja ambao umekidhi vigezo vya kimataifa. Ni uwanja ambao kwa namna ambavyo nimeuona kama ukikamilika, ni uwanja ambao shabiki anakuja kiwanjani hakereki. Anajua ninaenda kula, ninapata burudani na ni usalama wa kutosha. Achana viwanja vile vya uchochoroni, ni usalama na kwenda kula na enjoy na familia. Na uona kama ni uwanja Atletico Madrid, na uona yes, Meltano. Yani ukiuangalia Atletico Madrid Meltano kabisa, na uona ule uwanja ukikamilika. Mimi nipo hapa, tuwaombe viongozi wa Yanga wawe na afya njema na bosi wao GSM. Lakini sitaki kuamini GSM kwa utajiri aliokuwa nayo itashinda kujenga kiwanja. Sio kweli. Wewe ni mtu ambaye unafanya sana research. Simba kuna kipindi walichangisha hela za kujenga ukuta. Kama utakuwa sawa sawa kwenye research yako, ile ilishaje? Maana niliona ni mtu ambaye ulifuatilia, ulikuwa unazungumzia kuhusu jambo hilo. Kwanza sina hakika ukuta unaendeleaje, sijui kama ukuta unaendelea. Hela zilichangwa. Nakumbuka wakati wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Mosi Makala alikwenda na wakati ule CEO wa Simba wakati ule Babla, walienda katika kuhakikisha kwamba wale watu ambao wameanza kuudoko ule uwanja, baada ya kuona hakuna kinachoendelea, watu wakaamua kujiongeza katika kwenda kuumega ule uwanja, wakasema wanajenga ule ukuta wao. Lakini mpaka dakika hii hakuna kinachoendelea. Sikiliza, hii Yanga itakuwa ya kwanza kupata mafanikio. Yanga imekuwa ni timu ya kwanza kuonyesha Simba namna gani kufika finali Confederation. Uongo. Kwenye kipindiki cha Gen Z. Si wameanza uwanja? Subiri uone hapa. Watakuja kuomba Simba uwanja. Lakini nimesikitika kweli. Naomba nirudie kwa kusema, utani wa jadi haimaanishi utaki kujifunza kwa mwenzio. Sisi utani wa jadi una uhasimu ndani yake. Mimi nitegemea kama watano wanakuja kuenjoy pamoja hapa na kujifunza. Unaelewa vizuri? Uone sema mtani wa jadi utokea kwenye matukio kama haya. Maana yake nini? Wapo Kigoma. Kwani Kigoma kuna umbali sasa shafika Mzizima hapa. Wamechoka. Kwani wameshinda mtu kumwakilisha hapa? Sio wako wengi wajumbe kama watendaji wale. Wako wengi sio bodi ya kurugenzi. Nimesikitika sana sijamuona ndugu yangu Magoli. Nimesikitika sana sijamuona mzee wangu Mangungu. Sana. Mangungu nitegemea namuona hapa. Wao wana kazi maalum wanasema ya kupunguza gap na kwenda kuchukua ubingwa. Sambamba na hayo, kwani Yanga hawataki ubingwa msimu huu? Sio wanataka ubingwa. Sio unaelewa vizuri? Unajua nchi hii tulipo sasa hizi, ukiangalia katika viongozi wote wa mpira kwenye vilabu nchini Tanzania, hakuna viongozi ambao wanaaminika duniani kama viongozi wa Yanga. Na ndio maana vyeo vya kidunia hawakupewa kwa bahati mbaya. Kwa nini? Wanapenda kujifunza na kujiongeza. Na ndio maana ukimsikiliza Hersi kwa maelezo yake, anakuambia wazi kabisa, waliona ni vyema waibrandi taasisi ivutie. Maana yake ni mtu hatari sana kwenye masoko. Wana watu makini sana. Mwanamke ambaye yuko vururu hawezi kuwa na soko mjini. Mimi ninachokuelekeza kwa Yanga ambacho wamekifanya ni kuboresha. Nini cha kwanza? Matokeo chanya yanaleta wahisani kuja kufanya. GSM sio mjinga aje awekeze hapa. Kwani GSM hajaiona KMC? GSM hajaiona Simba? Unawekezaje pale? Nakuuliza wewe swali. Naangalia huko. Unawekezaje? Wapi Simba? Timu ambayo haipati matokeo chanya. Haiwezekani. Kwa sasa hivi ukiangalia, Yanga ndio timu pekee hata kibudget iko juu zaidi kuliko timu yote Tanzania.
Unabisha, muulize Kayemele yule mtu wa Azam sio, atakwambia mkataba wa maudhui wa Yanga ukoje na Simba. Kama mimi mwongo, muulize Kayemele huyo, atakwambia wana mzigo mrefu. Ule mzigo wao umekuwa ni mrefu vile ni kwa sababu ya brandi ambayo imetengenezwa na viongozi. Muulize Kayemele kakae tu, atakwambia Yanga mkataba wa maudhui ni mkubwa kuliko Simba. Kwa nini? Kwa sababu hata makampuni mengine yanakimbia kama upati matokeo chanya. Kwani main sponsor yule wa Simba aliondoka kwa sababu gani? Wewe uchukue ubingwa, marriage mimi naipata hapa kimataifa, sikai kifuani. Unaelewa vizuri? Huo ndio walisi, aliondokaje bwana? Wewe unataka kuniambia ingekuwa back to back SportPesa, kwa nini kabaki? Ameshajua brandi ya Yanga inauza. Brandi ya Yanga inauza. Amewe kutulia hapa. Aliondoka kule SportPesa, aliondoka. Lunyasi aliondoka. Na kwa natoa pesa ya bure makombe upati. Haiwezekani. Kaondoka SportPesa, Talimba wanamchezea. Talimba akasema sifanyi kazi mimi ya Kindezi. Talimba akasema sifanyi hiyo kazi. Kazi ya kanisa sifanyi. Nalipa mishahara makombe uchukui. Haiwezekani. Haya, umegonga mara 6 mfululizo. Mdhamini gani anakuja? Kwa mimi nawapongeza viongozi wa Yanga. Yanga wana viongozi wao wanapaswa kuombea kwa hivyo mkubwa sana. Chuma cha Mjerumani ni kimoja tu. Maliza na hili. Chuma cha Mjerumani ni kimoja tu. Mimi naangalia huko. Hamna shida. Maliza na hili. Nani anachukua ubingwa msimu huu? Bwana, mbio za ubingwa mpaka dakika hii ni kwamba 80% Yanga bingwa. Kwa nini? 80 ndio Yanga bingwa. Punguza tena size. Si gebu la mambili? 80%. Hizo 20 nakupaweza bosi wako mwenye tamaa. 80%. 80%. Yanga bingwa. Kwa nini? Yanga ina advantage mbili. Kama inatoka haipotezi mechi tena, si ndio? Manake ni uhakika kuwa bingwa kwa 100%. Kama inatoka inaangusha alama mbili nyingine, ikatokea wanafanana na Simba michezo, wanafanana na Simba alama, si ndio? Bado Yanga ni bingwa. Why? Magoli yanao mengi sana. Wewe unakosa magoli, wewe unataka kufunga, wanao mengi wenzio. Akipoteza, kama inatokea Yanga inapoteza tena, ni uhalisia Simba inakuwa bingwa, kwa sababu itakuwa ni bingwa kama haitopoteza na yenyewe utofauti wa alama moja. Simba hii ya Chama inavyocheza unaiona, kama Yanga sasa tuchukulie ishapoteza ikafanikiwa kushinda mechi bila kudondosha alama kwa namna ambavyo inacheza Simba hii ya Chama. Simba mpaka dakika bado inajitafuta kufikia level ya Yanga. Simba bado inajitafuta kufikia level ya Yanga. Iko asilimia ngapi ya level ya Yanga? Ili Simba ijipate. Ipo asilimia ngapi kufikia level ya Yanga? Yanga yuko kwenye asilimia ngapi ukitoa kwenye asilimia? Yanga iko asilimia 100. Ndio maana bingwa mtetezi. Simba asilimia 60. Kwa hiyo inajitafuta kwenda kwenye level. Inajitafuta kwenda kwenye asilimia 100 kuifikia Yanga. Kwa nini? Ndio. Msilete miemko. Simba inabidi ije inyang'anye Yanga ubingwa. Unaelewa vizuri? Unajua hakuna kitu kibaya kwa wana Simba. Tangu michuano ikiitwa NBC hawajawahi kuchukua. Mkosi huo. Tangu michuano ya CRDB kuitwa jina hili hawajawahi kuchukua. Mkosi huo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Simba kwa hivi sasa inajitafuta kufikia level ya Yanga ili ionekane kuwa bora kuchukua ndoo mbele ya Young Africans NBC. Na mimi nitakuja nitasema wao, Simba imejifunza kwa Yanga, imekuja kuizidi Yanga, imenyang'anya ubingwa. Lakini kwa sasa bado Simba ni mpeche kwa Young Africa. Huo ndio walisia. Ila ikichukua ubingwa nitakuja kusema Simba imeimprove. Huwezi kusema Simba imeimprove wakati haina ubingwa. Imeimprove nini? Maana yake kuimprove kwa Simba ni kuchukua ubingwa mbele ya Yanga. Sasa kama hajachukua ubingwa mbele ya Yanga, umeimprove nini? Wewe umeimprove au umejitutumua? Umejitutumua. Sio umeimprove, umejitutumua. Shukrani sana Chuma cha Mjerumani. Achana mimi.